Nawaomba sana tusigawanyike katika misingi ya aina yoyote hiyo. Jambo la msingi tunalotakiwa kuzingatia ni kwamba sisi ni Watanzania, au sio? Kinachotuunganisha sisi ni kitu gani? Utanzania wetu, si ndio? Tusigawanyike kwa misingi ya kidini. Tusigawanyike kwa misingi ya kisiasa. Tusigawanyike kwa misingi ya kikabila. Sisi ni watu gani? Ni watu gani jamani? Basi ndio la msingi hilo. Hilo moja. Lakini la pili, sisi tusikubali kushiriki mambo ya kuharibu maendeleo ya nchi yetu. Kamwe tusishiriki katika mambo yanayoweza kuharibu maendeleo ya nchi yetu. Tusiwe kama wale wanaochoma msitu wakati yuko kwenye mti. Unakata mti wakati uko kwenye nini? Huo mti ukianguka utapona? Utaumia. Niwaombe sana tusishiriki kuharibu maendeleo ya nchi yetu kwa kukubali, kwa kuruhusu amani ivunjike katika maeneo yetu tunayofanyia shughuli. Lakini lingine niwaombe tuwakumbushe wale ambao pengine hawasikii, wanajaribu, tuwaambie amani gharama yake ni ndogo sana. Ni masikilizano. Amani gharama yake ni ndogo, au sio? Inahitaji kama hivi tunavyoongea masikilizano, si ndio? Lakini ikishatoweka kuirudisha, ndugu zangu, ni gharama kubwa. Kwa hiyo sikubali kupoteza kitu ambacho unacho kwa gharama ndogo ili ije ukipate kwa gharama kubwa. Tuendelee kufanya masikilizano kama hivi tunavyofanya. Niwaombe sana mkitoka hapa, nenda mkutane na makundi mbalimbali ya vijana. Vijana, kaeni muongee nao, wa kike na wa kiume. Waambie wanalo jukumu la kutunza amani ya nchi yao. Tanzania ni nchi yao, hawana nchi nyingine tena ya kwenda. Hawana nchi ya kufanya nini? Lazima tuipende nchi yetu. Waambie msiwe na miemko kwenda katika mitizamo hii ambayo haifai. Waelekeze njia ambazo ziko sahihi, kwa sababu ninyi ni viongozi, tena viongozi ambao mmekabidhiwa dhamana inayohusu usalama, utulivu na amani ya wananchi, kwa wananchi mnaowaongoza katika kata, katika vijiji, katika kanda, katika tarafa. Tunaomba amani. Tulikuwa na waganga wa jadi tukiwemo na walokole. Naomba tuendelee kuwa na amani, nchi yetu iwe na amani. Yale kamanda aliyoyaongelea tunaenda kutekeleza, kuhamasisha watu wote wa huko kuendelea na amani, kulinda amani yetu ya Tanzania. Leo tulikuwa hapa kwenye kikao ambacho kimekusanya kama tarafa tatu. Na maana tarafa ya Ngudu na tarafa ya Nyamirama pamoja na tarafa ya Mwamashimba. Lakini watu walioweza kukusanyika ni viongozi wa sungusungu pamoja na wenyeviti wa serikali za vijiji pamoja na viongozi wa Tibasi. Lakini lengo kuu ni kuhakikisha kwamba tumeishi salama ndani ya wilaya yetu ya Kwimba pamoja na mkoa mzima, ikiwezekana na taifa kwa ujumla. Sisi tunazungumziaga mara kwa mara, kila mwezi huwa tuna taratibu zetu za kukutana na kuzungumza kuhakikisha kwamba tunaendeleza swala la ulinzi na usalama, kuhakikisha kwamba wananchi wote wanaishi salama pamoja na mali zao. Ndio maana hata leo tumefarijika kwa ajili ya kufanya kikao chetu kwa kushirikiana na OCD pamoja na kamanda RPC wa mkoa. Tumeweza kukaa naye, Mtafungwa ametoa maelekezo yake kuhakikisha kwamba tunadhibiti swala la uhalifu wa aina yoyote ndani ya wilaya Kwimba na ndani ya mkoa mzima wa Mwanza.